Baba yetu na Mungu wetu, hakuna Mungu kama wewe. Ndani ya moyo wako hakujawahi kugundulika hila. Ndani ya moyo wako hakujawahi kugundulika hujuma. Ndani ya moyo wako hakujawahi kugundulika kututesa wala kutuumiza. Bali wewe unatupenda na kutuwazia mawazo mazuri. Mchana wa leo tunakuinulia macho yetu, bado tukijua wewe ni Baba yetu. Bado tukijua wewe ni Mungu wetu. Lakini tunahisia zenye maumivu. Tunakuhitaji Bwana wa majeshi. Gusa hisia zetu. Gusa nafsi zetu. Bwana Mungu, tusamehe pale tunapokuwa na mawazo mafupi juu ya kifo. Lakini tunakuja mbele zako tukiongozwa na neno lako. Tunaomba Bwana pafunike mahali hapa kwa neema yako. Pafunike mahali hapa Roho wako Mtakatifu abadilishe mitazamo yetu hasi juu ya misiba, bali tukushangilie maana wewe ni Baba yetu. Yeye aliyetuondoka anashangilia na kufurahi. Sisi tulioko tunahuzunika. Basi Bwana, neema yako ipafunike mahali hapa. Kila jambo linaloendelea tunalikabidhi chini ya miliki yako, chini ya neema yako. Maana wewe ni Baba. Sante kwa ajili ya ndugu wa karibu ambao taendelea kufanya kitu kuanzia sasa hata tutakapokuwa tunarejea mara ya mwisho baada ya kutoka mazishini. Vyote tunaviacha na kuvikabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza, kabla sijatoa maelekezo kwa wazungumzaji wageni wetu, niweza kushukuru sana akina mama kwa ufanisi mzuri sana wa kuandaa chakula kwa muda uliopangwa. Ufanisi huo unatuwezesha na sisi pia kuendelea na ratiba vizuri. Mungu awabariki sana. Lakini pia ni mshukuru sana MC, naye pia tumeenda kwa muda mzuri kabisa. Na nitawataja wale ambao watakuwa wazungumzaji mahali hapa. Ninafahamu kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa angetamani na angependa aseme kitu, lakini sio rahisi. Na wapangaji wa ratiba waliotupa ratiba nafikiri wamezingatia pia mazingira halisi yaliyopo, kwamba serikali inaagiza kutoka masaa mengi kwa tukio kama hili. Kwa hiyo uwe na amani kama hutapata nafasi ya kuongea. Tunakupenda, asante kwa kuja, Mungu akubariki. Na nitawataja waongeaji ili kujipange vizuri, ambao wanatuwakilisha wote. Hata mimi ni jirani sana na familia ya Malaki Msigwa na marehemu aliyetutoka nyumba ya pili hapa, lakini sitaongea kwa sababu hapo ongeaji wengi watakao niwakilisha wengi tu. Kwa hiyo ukikosa nafasi uwe na amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Usikwazike kama utaongea. Hebu tutuchukulie vizuri. Waongeaji katika kusanyiko hili, nitawapa nafasi maaskofu wakuu wa makanisa kitaifa. Na ningetaka kujua kama ni wachache, wao tuwape nafasi kila mmoja kuongea. Muda gani nitaeleza? Tutapenda kujua wako wangapi. Baadaye tutakuwa na mwongeaji kwa niaba ya kanisa la PHM, Pentecostal Mission, ambalo mchungaji Malaki ndio anatumika huko. Na sijamwona kiongozi wa kitaifa, kwa maana hiyo nafikia askofu wetu wa jimbo kwa PHM atapata nafasi hii. Alafu tutakuwa na mwongeaji mwingine kutoka umoja wa makanisa kiposte CPCT, namuona hapa anaweza kuwa mwenyekiti wetu wa mkoa, lakini kama hatakuwepo basi msaidizi wake nimemwona yupo ataleta salamu zake. Lakini pia tutakuwa na nafasi ya mkuu wa chuo cha Biblia cha Bethel Bible College, ambako huko alihusika sana marehemu mama mchungaji Malaki Msigwa. Huyo askofu au mkuu wa chuo ataeleza kwa undani alihusika vipi. Tunaye askofu Mlambi ambaye ndio mkuu wa chuo wa kanisa la APC IPHC, ataongea nafasi hiyo. Lakini pia tutakuwa na mwongeaji wa serikali. Kwa namtafuta diwani, naona hayupo, yuko nje ya maeneo haya. Kwa maana hiyo mtaa mwenyekiti mtaa wetu wa Mtuvila C ataongea kwa niaba ya nafasi hiyo ya viongozi
wa serikali. Na yeye ni wa muhimu kwa sababu ndiye ambaye eneo hili linamhusu na ndiye ambaye mlinzi wa eneo hili kiserikali. Alafu pia tutakuwa na nafasi ya mwisho ya wanandugu. Watakuwa watatu. Kwanza tutakuwa na mwenye kutuletea wasifu wa marehemu ambaye ni mtoto wake Sara Msigwa. Lakini tutakuwa pia kwa maelekezo ya familia amenielekeza Asafu ataongea pia atakuwa na neno kama sikosei ndio mtoto wao wa mwisho. Lakini pia tutakuwa na Peter Msigwa mashimiwa na ataongea na kumalizia pale mwisho. Msi alishasema kama kuna salamu maalum mumletee hajanipatia zaidi ya hii, lakini uwe na amani, tunakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu nipate kujua kuna maaskofu wakuu wa makanisa Tanzania wangapi? Nione kama upo usimame. Maaskofu wakuu wa makanisa. Aha, ile pale kulia. Amen. Basi. Nana tuna maaskofu wakuu. Aha. Okay. Basi ninawapa nafasi ya kwanza mtaongea. Lakini isisitize. Nimepewa dakika 15 tu wapewe. 15. Na kama MC ameenda vizuri mimi nisiharibu. Kwa naomba usizidishe dakika moja. Kwa mujibu wa idadi yenu mko watu 8. Mtakaoongea. 8 kwa dakika 15 ni muda unatosha kabisa. Amina watu wa Mungu. Umetereza sana basi dakika moja na nusu. Kwa hiyo hebu tujaribu kupendana kwa namna hiyo. Kwa hiyo nianze na maaskofu wakuu wa makanisa, utakuja hapa tafadhali uweze kuongea na waombolezaji mahali hapa. Naanza kwanza askofu hapa au askofu pale. Tutakuletea mic. Ngoja tuanze na wale ya karibu. Karibu askofu mkuu. Asifiwe. Tunawasalimu sana katika jina la Bwana. Nichukua nafasi hii nitoa rekodi sana kwenye familia ya mchungaji Msigwa pamoja na kanisa la THM. Kwa kweli ni jambo ambalo linaumiza sana. Tulipopata taarifa hii kwa kweli tuliumia sana kama ndugu na kama rafiki. Mchungaji Msigwa mimi ni rafiki yangu sana na ndugu yangu sana. Hata nikimkumbuka mama ni mtu ambayo nimekuwa naye jirani sana. Hata jana nilikuwa nikumbuka sana maneno yake. Ukikaa naye ukimuuliza kitu anasema anasema ukimuuliza jambo lolote ambalo linahusu labda taaluma anakuambia wenyewe huwa wanasema hivi. Hasemi sisi wasomi tunasema hivi. Kwa hiyo ni mtu wa tofauti sana. Ni mtu wa tofauti sana. Tumepotezewa na mtu wa maana sana. Ni mtu mwenye akili nyingi, ni mtu anayejua kupangilia mambo, ni mtu ambaye anaongea kwa utaratibu ambayo huwezi kukwazika na unapenda uwe naye. Kwa kweli ni sema tu kwamba tumepata sana kubwa. Labda ni sema neno moja tu katika Zaburi ya 31 mstari ule wa 15 inasema nyakati zangu ziko mikononi mwa Bwana. Kuna wakati ambapo kuna nyakati zetu. Lakini ukifika wakati wa Bwana katika Mhubiri 8:8 anasema ikifika ule wakati siku ya kuondoka mtu duniani anasema kwamba hakuna mtu yeyote anayeweza kuruhusiwa katika vita vile. Kwa hiyo ndugu zangu ni waombolezaji wenzangu niseme tu kwamba imefika wakati wa Bwana kumchukua mtumishi wake kwa sababu hili jambo halijawahi kuzoeleka. Tunakutana na vifo mara nyingi sana. Na wakati mwingi tunatamani sana kukaa na Bwana. Lakini namna Mungu anapotujia na anapoleta ule usafiri wake ili kutuchukua, wakati mwingine lile somo limekuwa gumu sana katika maisha yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba poleni sana. Sisi kama ndugu na kama rafiki kwa kweli tumeumia, lakini tunatumaini kwamba Mungu wa faraja zote atatufariji. Asante sana. Amen. Na pia ni mkuu wa chuo cha Bethel Life hapo Ugarobi.
Kwa nitaongea mambo yote mawili, alafu tatu mimi ni ndugu wa kina Msiba. Niseme ingaliwezekana au kama ingewezekana kifo kinapigiwa kura, mimi ningekuwa wa kwanza kupiga kampeni kwamba mama Msiba asiondoke wakati huu. Na kila mmoja hapa angeniunga mkono kwamba ulikuwa sio wakati wake, na ungeniunga mkono kupiga kura kwamba abaki. Lakini mambo ya Mungu hayachunguziki. Sote tumeumia. Niliposikia usiku ule nilikosa usingizi kabisa, sikulala. Upande wa familia tumeumia. Upande wa kanisa tumeumia. Upande wa chuo hata maneno hayawezi kutosheleza namna gani alivyokuwa kiungo kikubwa katika chuo chetu. Kila mwanafunzi anashangaa. Kila mwanafunzi ana maneno ya kusema mengi. Wengine wanasema alikuwa ni mama. Wengine wanasema alikuwa ni mshauri mwema. Wengine wanasema kwamba alikuwa anatuombea. Hakika kifo hakizoeleki. Hata hivyo tunaposoma Zaburi ya 23, japopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Wapendwa, ni wakati wa maandalizi sasa. Tunapoona mtu ambaye tulifahamu sana, sisi ambao tumeokoka ni kukazana sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie, atufunge mkanda, tujifunze kupitia maisha yake. Alipenda sana kusema I want to leave a legacy. Alipenda sana Kiingereza. Anasema I want to leave a legacy Mlambia because this is the time to wait for the Lord. Na alifanya kazi kubwa na ameacha alama kubwa kwa kila moja. Na hakika tutamkumbuka daima. Na Mungu abariki sana. Asante sana Askofu. Nashukuru sana. Wakati huu sasa nimkaribishe Askofu wa jimbo la Iringa, kanisa la PHM. Naitwa Gaspar Mbwerwa, mwangalizi wa jimbo la Iringa, kanisa la Pentecost Holiness Mission. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba mchana wa leo tuko hapa. Ndivyo Biblia inavyotuelekeza, pamoja na kwamba lililopo mbele yetu linaleta uchungu, linaumiza, lakini Biblia inasema tushukuru katika jambo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumpa pole sana, pole nyingi mchungaji wangu Msigwa kwa hili jambo ambalo limemkuta, jambo la kuondokewa na mtu muhimu wa nyumbani, mtu wa kifuani pake. Ninamfahamu Msigwa, yeye ni mtu wa mipango mingi, mtu wa shughuli nyingi. Maana yake yeye anapokuwa hayupo hapa nyumbani, alikuwa anafahamu kabisa ya kwamba akiwa huko mbali hapa nyumbani hakuna kitakachopungua kwa sababu mama alikuwepo. Kwa hiyo niseme kwamba mchungaji wangu Msigwa, nikupe pole pamoja na familia. Muondokewa na mtu muhimu sana. Mara nyingine kama wanadamu tunakosa kusema, lakini majibu anayo Mungu, na Mungu yeye habadiliki wala hapungui chochote. Kwa hiyo nafikiri wakati huu Msigwa ni wakati wa kuyainua macho yako na kumtazama, kwa sababu yeye ndiye faraja pekee ya maisha yako pamoja na familia yako. Na niseme kidogo juu ya taarifa ya viongozi wangu wa taifa ni kwamba poleni sana wafiwa, poleni sana wote. Tumempoteza mtu muhimu, tumempoteza mshauri,
mama ilikuwa mimi mwenye nilikuwa nikija hapa naona kama niko nyumbani. Alikuwa ananishauri vizuri, mwanangu kwenye uongozi kuna moja mbili tatu. Fanya moja mbili tatu, mambo yote yataenda vizuri. Mimi mwenyewe kama serikali ya mtaa na wananchi wote tumepoteza mtu muhimu sana, tunasikitika sana. Pole sana mzee Msigwa, pole sana familia. Mungu atawajalia. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA ambapo mchungaji Peter Simon Msigwa ni kiongozi wetu, sisi kwa niaba ya chama tunatoa pole za dhati kwa familia nzima ya Msigwa, na kwamba tuko pamoja katika kipindi hiki cha msiba na cha majonzi makubwa. Mama yetu tulimpenda sana, tumekuwa naye mara nyingi katika ushauri tunapokutana naye, hivyo tulikuwa tukijivunia mama yetu. Pole sana Mheshimiwa Msigwa kwa tukio hili. Tukutakie mema, tuendelee kumtazama Mungu. Yeye ndiye mwezaji. Asante sana. Asante. Shukrani sana. Siwezi kusema vizuri, lakini Joyce Msigwa, mama mchungaji Malaki Msigwa, katika kundi letu wa mama wachungaji amekuwepo kwa huduma kwa muda mrefu. Naweza kusema machache kwa upungufu wa ufahamu hasa katika mazingira kama haya. Mama Msigwa amekuwa mshauri wa kutia moyo kazi ya Mungu inayoanza iliyo ya zamani kwa neno la Mungu. Hata anaondoka na tuacha, alikuwa anasoma Bible school ili aendelee kufanya huduma ambayo Mungu alimuitia. Sisi kama mama wachungaji tunalia kwa jinsi ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho vita ameipiga, mwendo ameumaliza kwa jina la Yesu. Tunamsifu kwa sababu alikaa kwenye zamu vizuri. Tutabaki na kumbukumbu na deni. Mungu atusaidie na sisi ili tuweze kuvuka na kumaliza mwendo kwa ushindi kama Joyce Msigwa alivyoshinda. Familia Yesu atawatia nguvu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Mimi nilisimama hapa, naitwa Erika Kabelege. Nimesoma na Josephine Joyce Msigwa and the girls toka from 1 mpaka from 4. Nilimpenda, ni wifi yangu, nilikuwa nampenda sana sana kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu toka tuko huko tulikoanza. Maana yeye alikuwa mwanaukwata, tulikuwa tunaenda kitaifa anatuongoza, tunafanya mambo mengi. Hata juzi nilikuwa nyumbani na kitchen party ya mtoto tarehe 23, nimemwita, amekuja ametoa mafundisho mengi pale nyumbani, na wote waliokuwepo wakasema hatujaja fundisho mtoto huyu peke yake, anaitwa Rehema Makweta. Tumefundishwa wote tuliokuwepo hapa. Kwa hiyo mimi nimempoteza mtu muhimu sana. Pole sana kakangu Msigwa. Pole ni watoto wangu akina Violet na wengine wote. Mungu ataendelea kuwatunza. Amen. Amen. Asante sana mama. Nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninayesimama mbele yako ni mwenyekiti msaidizi. Mwenyekiti yupo, lakini ndio ameniambia nisimame. Kwa hiyo nashukuru kupewa nafasi hii. Nitumie nafasi hii kwanza kutoa pole kwa kanisa la PHM kwa kuondokewa na mtu muhimu sana. Nitumie nafasi hii ya pekee kuzungumza na ndugu yangu Pastor Malaki Msigwa. Mungu bado ni mwema. Mungu bado ni mwaminifu. Mungu anaijua kesho yako. Mungu anaijua mwanzo tangu mwisho. Anajua mwisho tangu mwanzo. Sisi kama CPCT, mchungaji Msigwa ni miongoni mwa watu wa muhimu sana kwetu. Sana. Kwa hiyo tumekuja kuungana pamoja na wewe kama CPCT. Lakini mama pia aliondoka alikuwa ni wa muhimu. Nje ya kwamba anatambulishwa kwa mama mchungaji, lakini yeye kama yeye. Tulikuwa tuna mkutano ule wa sifa. Tulipokuwa tunakaa uliandaliwa na makanisa yote ya Kikristo. Na sisi wa Pentecoste tulikuwa tunahitajika tupate wakalimani
kutoka jinsia nyingine, macho yetu yote yalisema mama. Kwa hiyo ni mtendakazi ndani yetu kama CPCT. Tuko mahali hapa ninawakilisha wachungaji wenzangu ambao wangeleza kuzungumza tena vizuri kuliko mimi. Lakini niseme tu neno moja. Kwenye kitabu cha Samueli wa pili mlango wa kwanza mstari wa 25 maandiko yanasema hivi: jinsi mashujaa walivyoanguka katikati ya vita, ee Jonathan, wewe umeuawa juu ya mahali pako palipoinuka. Hili ni neno lililokuwa linatoka kinywani mwa Daudi baada ya kufikishiwa taarifa ya kwamba Sauli pamoja na Jonathan wameanguka vitani. Daudi hakuwa ameshangaa kwa ajili ya kifo, kwa sababu kifo ni lazima tupitie. Lakini Daudi anasema katikati ya vita. Tunamwona Daudi anayangalia mafuta, hamuangalii mtu. Kile Mungu alichokiweka ndani ya kina Jonathan. Mbona katikati? Mama huyu, tungelikuwa ni wanadamu, tungelisema bado tulikuwa tunamhitaji. Tulikuwa tunamhitaji kwa sababu ndio alikuwa anachukua na kuongeza nafasi jinsi ya kutumika zaidi. Lakini niseme, huyu ni shujaa amelala. Kuna ujasiri mkubwa wa kusema hatujampoteza, kwa sababu tuna maisha ya umilele baada ya kifo. Na kwa sababu tuna maisha ya umilele baada ya kifo, na huko hakuna maombolezo, huko hakuna maumivu, huko hakuna kilio, huko tuko pamoja na Bwana. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Malaki, mama ametangulia, ni mbiu ya kutuonyesha ya kwamba kumbe duniani tuna muda mchache wa kuishi na tuna muda mrefu wa kuishi pamoja na Bwana. Kwa ujasiri kama CPCT tunasema Mungu akutie nguvu, Mungu akusimamishe kulitimiliza kusudi lililosalia. Lakini kwa ujumla sisi kama CPCT tunasema mama amerudi nyumbani. Mungu awabariki. Amen, amen. Asante sana mwenyekiti kwa maneno yako ya kutia moyo. Kama angekuwa anatuona hapa au angekuwa mahali hapa, asingetamani tuitikie kama ambavyo tunaitikia. Tuitikie kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ifuatayo ni historia fupi ya mama yetu, Mama Joyce Malaki Msiga. Mtaisoma kwa ifuatayo. Marehemu Joyce Philemon Nyudike alizaliwa mnamo tarehe 11 Aprili mwaka 1958 katika kijiji cha Ng'ombe mkoani Njombe, akiwa mtoto wa pili katika familia ya mzee Philemon Nyudike. Marehemu Mama Joyce Msigwa alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi wa Ng'ombe mnamo mwaka 1969 hadi mwaka 1975. Mwaka 1976 hadi 1979 marehemu alipata elimu ya sekondari katika shule ya wasichana Ulinga. Mwaka 1980 hadi mwaka 1982 marehemu alipata elimu ya kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya wasichana Korogwe. Mwaka 1983 hadi mwaka 1985 alipata elimu ya stashahada ya walimu katika chuo cha walimu cha Ng'ombe. 2005 hadi 2008 alipata shahada ya kwanza ya ushauri na sana. 2009 hadi 2010 alipata astashahada ya kuhitimu katika elimu na uongozi. 2010 hadi 2012 alipata shahada ya uzamili katika psychology na ushauri na sana. Kazi na ajira. Mwaka 1985 hadi 2010
Marehemu alikuwa akifundisha shule ya wasichana Iringa. 2010 hadi 2012, marehemu alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mlamke. 2012 hadi 2016 Julai, marehemu alikuwa mkuu wa shule ya wasichana ya Iringa. 2016 Julai hadi 2016 Agosti, marehemu alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya wasichana Ifunga. 2016 Agosti hadi 2019, marehemu alikuwa mwalimu wa shule ya sekondari Mtubila, ambapo alistaafu utumishi wa Mungu. Maisha ya utumishi. Marehemu amekuwa akimtumikia Mungu na kujikita zaidi katika kufundisha, kushauri na kuongoza vijana mashuleni. Mpaka umauti unapomkuta, alikuwa mkufunzi wa Bethel Life College, ambapo pia alikuwa akisomea shahada ya elimu ya dini, ndoa na familia. Marehemu aliolewa mnamo tarehe 31 Novemba mwaka 85 na Maraki Mwamuinga Msigwa, na kufanikiwa kupata watoto watano wa kuwazaa na watoto wawili ambao walikuwa akiwalea. Watoto wao ni Samuel, Simon, Sarah, Salome, Asa, Winnie na Violet. Ugonjwa na kufariki. Marehemu alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Iringa mnamo tarehe 29 Julai 2021, baada ya hali yake kubadilika na kuwekwa chini ya uangalizi wa madaktari, hadi umauti ulipomkuta tarehe 4 Agosti majira ya saa 2 usiku, baada ya jitihada za madaktari kushindikana. Bwana ametoa na Bwana ametoa jina lake lilibarikiwe. Kabla sijamaliza, mimi na mdogo wangu hapa tulikuwa tunapenda kumuongelea jinsi ambavyo tulimfahamu mama, na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ambayo alitupa kwa naye. Mama, mwanamke wa Mithali 31, jasiri na mwenye uvumilivu mkuu mpaka dakika zake za mwisho. Maisha ni kama zawadi, ulivyokuwa unasema, hakika wewe ulikuwa zawadi bora kuwahi kutokea. Kwa miaka zaidi ya 20 nimekufahamu, nimejua wewe ni rafiki, wewe ni mwalimu, ni kiongozi, wewe ni sehemu ya kukimbilia katika hali zote. Mtu mwelewa sana, ulimwelewa kila mtu, wala hujai kuishiwa tabasamu. Ulijaa huruma na upendo. Hakuna aliyekuja kwako akatoka kama alivyoingia. Inauma sana, sana, sana kujua kwamba sitakuona tena duniani tena, ila ninatumaini kuwa tutaonana mbinguni, huko hakuna kilio na tutaishi wote milele. Nilikupenda ukiwa hai, nitakupenda daima. Asante kwa kunipa ujasiri na kunifundisha kumjua Mungu na kumtumikia. Wewe ulikuwa ushuhuda tosha kuwa Mungu yupo na anatenda. Umetuacha katika hali ya nyama, ila kiroho tunaamini tuko pamoja na wewe. Ulipenda kusema katika kila jambo ukikutana nalo, ukiwaza sana au ukiwaza kidogo, haibadilishi uhalisia. Niliwaza sana siku ya leo itakuwaje sana, ila nimeamua kusimama na Mungu ambaye hata tuacha wala hata tupungukia. Tunachoweza kusema, asante sana mama kwa maisha yako. Asante kwa yote tuliyojifunza kutoka kwako. Pumzika kwa amani mama na rafiki wa wengi. Hakika mbingu zimefunguka na kukuraki kwa furaha kama jina lako. Bwana alitupa wewe na yeye ametaka urudi kwake, maana kazi ya wewe kupa duniani umeimaliza, tena kwa ushindi. Jina lake limeimbiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mengi yamesha kuzungumzwa na ndugu yangu, na katika vyote kuna vitu vichache na vidogo vidogo mama aliweza kuacha ndani yetu. Nakumbuka wakati nikiwa mdogo kwenye darasa la 6 au la 5 hivi, nilikuwa na tabia kupoteza sana vitu kwa bahati mbaya. Lakini
kila kitu ambacho nilikuwa nikipoteza chochote kile kwa kidogo au kikubwa nilikuwa nikirudi kwa mama naomba mama nimepoteza hichi kitu basi alikuwa akiniambia kwa upole anasema mwanangu ukiona umepoteza kitu basi jua kuna mtu alikuwa anakihitaji zaidi kuliko wewe hadi nilipofika hapa leo nilikuwa nikiishi katika haya maneno leo hii mimi na ndugu zangu tumempoteza mama yetu nikakumbuka yale maneno aliyoniambia nikiwa darasa la 6 ila sasa tumempoteza nimempoteza yeye katika hili naamini kwamba Mungu alimhitaji zaidi mama yetu katika mengi pia aliyoniachia mama ni pamoja na moyo wa upendo na shukrani kwa kile ambacho nimepata au kukosa kwa sababu aliamini ni kwa neema ya Mungu tu ndio kila kitu kinapatikana ningeweza kuchukua saa na zaidi kusema vile vitu mama kaviacha katikati yetu lakini kubwa kuliko yote mama angependa tuwe na moyo wa ujasiri na kushukuru sababu hata angekuepo na tungemuuliza basi angetaka iwe hivi kama ilivyotokea leo tunamsherehekea mama mke dada rafiki bibi mwalimu mshauri na katika kila nyanja aliweza kugusa kila mtu mahali hapa kwa namna tofauti tofauti mama alikuepo siku zote hata sasa tunapoona hayupo yupo katikati yetu alituasa na kutufundisha katika mema mabaya na umuhimu wa kuomba msamaha Natamani angeendelea kuwepo ili niwe na mengi zaidi ya kujifunza na kumwambia kama mama lakini imeshindikana. Mimi na ndugu zangu tutakumbuka sana na katikati yetu jina lake litaishi milele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia. Watoto wa marehemu wamezungumza wako 7 lakini mimi najihesabu ni mtoto wa 8 kwa marehemu. Kabla sijazungumza nayo nataka kusema nichukue fursa hii kwa niaba ya familia kuwashukuru watu wote mliofika mahali hapa kuanzia wachungaji, viongozi mbalimbali majirani zetu, wapishi, watu wote waliofanya shughuli zote za kusherehekea maisha ya Joyce wetu. Lakini nichukue nafasi hii vile vile kushukuru wauguzi wa hospitali ya rufaa, madaktari hasa wodi 8 na wodi 10 ambapo kaka yangu naye alinusulika sana. Lakini bahati mbaya shemeji alipofuata yakamkuta haya. Wamefanya kazi kubwa sana usiku na mchana kujaribu kuokoa maisha ya shemeji yetu. Lakini nimempendeza Bwana kwamba aondoke. Vile vile nimshukuru sana RAS wa mkoa wa Iringa. Wakati fulani tulikuwa na tatizo la oksijeni, alifanya kazi kubwa sana kwa kila hali kuhakikisha oksijeni inapatikana kwa ajili ya shemeji. Lakini yakatokea yaliyotokea. Lakini baada ya kusema hayo, kwa nini tuko hapa? Kufa wote tutakufa. Lakini tuko hapa leo sisi kama kina Msigwa na kina Ndudike kusherehekea maisha ya Joyce wetu. Joyce wetu ni nani? Nimesema mimi ni mtoto wake wa 8. Nilipokuwa nimemaliza shule na anasema haya ndugu zangu, kaka zake na kaka zangu wengine wangeweza kusema labda na wao walivyomfahamu. Kwa hiyo nasema haya kwa niaba, lakini najua Joyce alimgusa kila mtu. Kumbuka kwenye wasifu walioana mwaka 85. Mimi nilimaliza sekondari 86, nilikuwa nimepangiwa kwenda chuo cha ualimu Kigulu Nyembe. Safari yangu iliishia hapa Iringa wakiwa bado machanga katika ndoa yao, wakiwepo Samuel ndio nilimkuta pale ndani. Walikuwa wamepanga chumba kimoja kule Ilala. Wakanichukua mimi nikaanza kuishi nao nikilala kwenye korido. Kwa hiyo mimi nilikuwa mtoto wa pili baada ya Samwe. Mama yangu akiwa Joyce. Amenifundisha, amenilea, nikawa nahangaika. Alinipa mtaji wa shilingi milioni 5,000. Nikaanza kuuza mitumba mnaojua kule mjini pale. Na olofea, lakini nilianza kwenye nyumba hii ya leo. Kufupisha hadithi iwe fupi, tukaishi vizuri mpaka baadaye nilipooa. Nilikuwa broke,
akalipa kuku 45 zinazotaga ndio nianze maisha. Huyu ndio Joyce wetu. Tulikuwa tunakwaruzana sana na mume wake Malaki. Wakina mzigo wabishi wabishi. Lakini kama alivyosema mtoto wake, ukienda kwa Joyce wetu hata kama umenungunika vipi, utarudi umetabasamu. Kwa hiyo tukikwaruzana na kakaangu, Joyce alikuwa ananikumbatia. Tukaishi baadaye nikawa mtu mzima, nikapambana na changamoto nyingi za maisha. Lakini kuna mambo makubwa mawili ambayo hasa kubwa moja aliwahi kunifanyia. Wengi wenyeji mnafahamu niliwahi kupata shida na mimi ambayo nimepitia kakaangu. Nilipoteza mke wangu. Msiba ulikuwa kama hapa lakini wakati wanakaa nyumba hiyo hapo. Marehemu mke wangu alimwacha mtoto wa siku mbili. Joyce wetu alimchukua akaanza kumnyonyesha. Mama anamuita mama. Lakini Joyce alipata tabu nyingine tena kwa sababu yangu mimi. Alikuwa mkuu wa chuo wa shule ya Iringa Girls. Iringa Girls mwaka 2015 kama mnavyojua niligombea ubunge nikashinda. Kuna watu wakasema yeye alikuwa anafanya siasa kwa sababu ya shemeji yake. Amechangia shemeji yake kushinda. Kwa hiyo wakamshusha cheo, wakampunguzia na mshahara wake kwa sababu yangu. Lakini hakuhusika na siasa wala hakuwahi kuwa mwanasiasa. Nadhani yeye ni mashahidi. Siasa ilikuwa ya mimi mwenyewe. Katika maisha, katika jambo hili ni jambo ambalo lilimsikitisha sana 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 sana. Lakini namshukuru Mungu baadaye aliponya ile nafsi. Ninachotaka kusema kuhusu Joyce, tunapomjua sisi Joyce wetu. Amekuwa kiunganishi kikubwa sana. Naona hii inanitia. Amekuwa kiunganishi kikubwa sana kwenye familia yetu. Ninavyojivunia mimi kwamba Joyce alikuwa mama yangu. Ukienda upande wa kina Yudike, wako wengi sana. Alikuwa ni mama. Mweke nguo mdomoni. Asante. Alikuwa kiunganishi sana kama mama na wote walimpenda kama mama. Kaka zake wako hapa ambao sisi na wao kwa sababu tulikuwa pamoja kwenye nyumba hii. Kwame si kwa. Frederick kwa. Peter kwa. Hawa ni kaka zake na Joyce. Na hii tuliishi wote kwenye nyumba yake alitreat vizuri. Upande wa kina Yudike walimfurahia kama kiongozi. Lakini upande wa kina Msigwa ilikuwa ni nguzo ya kutuunganisha wote. Wote tulipoingia kwenye nyumba hii wa kina Msigwa, kuanzia Msigwa mkubwa yuko pale, mzee Mwaminga yuko pale, naomba simama. Huyu ndio mfalme wetu kwenye familia yetu. Lakini wote tulipoingia kwenye nyumba hii tuliondoka na tabasamu. Unajua kuna kuwaga na changamoto nyingi za familia. Joyce wetu alikuwa anatuunganisha. Kwa hiyo tumempoteza kiungo kikubwa sana. Katika kaka zangu na ndugu zangu wengi, nadhani mimi nimemfaidi zaidi Joyce na nimemuuzi mara nyingi. Nina uchungu mkubwa sana. Ni namna gani majonzi haya yataisha kwa Joyce. Nakumbuka siku ya mwisho nimeenda hospitali, tumeongea karibu nusu saa. Anasema naomba muendelee kuwa pamoja, mshikamane mkiwa wengi. Wingi ni nguvu. Ndio usia alikuwa ananipa. Anasema mkiwa wewe pamoja mnasaidiana. Lakini akasema nimechoka nataka kwenda nyumbani. Jana mchungaji amezungumza hapa. Nikaanambia utahitaji nyumbani madaktari waje kuruhusu. Kumbe alikuwa anasema anaenda nyumbani kwa baba. Kwa kumalizia niseme maneno machache. Kuna jambo moja tu ambalo niliwahi kumkosea Joyce lakini leo sitawahi kusema japokuwa tulisameheana naye. Nasema hayo ili nimalizie maneno haya. Nitakapofariki machozi yako yatatiririka lakini sitayajua. Lia na mimi sasa nikiwa hai. Utanitumia maua lakini sitayaona, nitumie sasa. Utaninenea maneno mengi yenye sifa nzuri lakini sitayasikia, nisifu sasa. Utayasahau madhaifu yangu lakini sitajua, yasahau sasa. Utanikumbuka lakini sitahisi chochote, nikumbuke sasa.
utatamani ungekuwa na muda mwingi zaidi na mimi. Wekeza muda mwingi sasa. Nitakapokuwa nimeondoka, utatafuta namna ya kufika nyumbani kwangu kutoa salamu za pole, pamoja na kwamba hatujaonana miaka mingi. Tafadhali tafute sasa. Wekeza muda wako katika kuwa na watu wapendao waliokuzunguka. Fanya kila kilicho kwenye uwezo wako kuwafurahisha na kuwafanya wajisikie kupendwa, kwa sababu kamwe hauwezi kujua mara yako ya mwisho ya kuwa nao. Wapende wote na uwasamehe wote. Haijalishi ni mara ngapi meno yanang'ata ulimi, lakini bado yanakaa pamoja na ndani ya mdomo, na hivyo ndio roho ya msamaha. Pamoja na kwamba macho hayaonani, bado yanaona vitu kwa pamoja, yanalia kwa pamoja, yanafumbwa na kufunguka kwa pamoja, na hii ndio roho ya umoja. Natumaini tutaendelea kudumisha umoja, msamaha na upendo. Peke yangu naweza kusema, lakini pamoja tunaweza kuzungumza. Peke yangu naweza kutabasamu, lakini pamoja tunaweza kucheka. Peke yangu naweza kufurahi, lakini pamoja tunaweza kusherehekea. Na hii ndio maana halisi ya mahusiano ya kibinadamu. Tunapomwaga Joyce ambaye ameacha legacy, sisi ametuachia tabasamu. Ukiingia tu hapa unaona meno yake yale yanang'aa. Alimpenda mume wake alikijua na kiwanja. Utasikia Peter Whistle. Murombile. Ukiingia undani nikiwa mbunge, kabla sija mbunge nikikaa hapo ndani, ilikuwa lazima nitoke na boga, parachichi, nyanya au kitunguu. Anasema huwezi kutoka kama ulivyoingia. Nilidekezwa kule, alikuwa ni mama yao. Ameondoka, lakini tuache legacy. Sisi kama kina Msigo na kina Nyudike tumempoteza mtu wa maana, lakini tunasherehekea. Ametufundisha kuwa wamoja, ametufundisha kupendana, ametufundisha kujaliana. Lala salama Joyce wetu. Tunakupenda, tutaendelea kukupenda. Asante sana Mungu kwa zawadi ya Joyce Nyudike. Mungu wabariki sana. Nasoma mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 125, nasoma mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Nasoma mstari mwingine katika kitabu cha Isaya sura 44 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, lakini sikia sasa, Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni,
yeye atakaye kusaidia asema hivi, usiogope Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliye kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimepata msukumo wa kusema maneno haya ya Mungu kupitia vitabu hivi viwili. Kwanza kitabu hiki cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na wa pili. Maneno haya yawe faraja kwetu sisi sote. Yawe faraja kwa mtumishi wa Mungu Malaki Msigwa pamoja na familia yake. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa sababu wamelipokea jambo hili, na Mungu ametengeneza mazingira mazuri, hata amewapa ujasiri kama huu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto wake amesema kama angekuwepo alafu akaona tunasikitika, angelikuwa haya akaona tunasikitika, angeona kuwa hatumtendei haki, kwa kuwa hii ni arusi yake ya mwisho, basi tumsindikize kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kuchangamka, kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndivyo alivyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili limetutikisa sisi wote. Kila mtu aliyesikia jambo hili ametikisika, mifupa yake imetikisika, akili zake zimeshangaa, mioyo imefadhaika. Lakini ukweli, tunarudi katika msingi wa neno la Mungu. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Kwa nini maneno ya Mungu yanasema hivi? Ina maana katika dunia hii yatakuwepo mambo, yako mambo ya kututikisa. Yako mambo yanayoweza kuichanganya dunia. Yako mambo yanayoweza kuleta maumivu, ikiwa ni pamoja na kifo. Kwa sababu haya ambayo tumeyazungumza kupitia ndugu yetu, maana yake ndugu yetu amefunga ukurasa wa kufanya kazi pamoja na jamii. Amefunga ukurasa wa kufanya kazi ya Mungu akiwa hapa duniani. Maana yake hata fanya tena. Na sisi tuliokuwa karibu naye tulikuwa tunaona anafanya kama hata fanya tena. Bwana Yesu asifiwe. Akikutana na vijana anafundisha kama hata fundisha tena. Akikutana na watoto anafundisha kama hata fundisha tena. Lakini amemaliza safari yake. Tunaweza tukawa na maswali mengi kwamba mapungufu hayo nani atayaziba? Yatazibikaje hayo yote ambayo watumishi wa Mungu wamesema? Na hao wamesema kidogo tu kwa sababu ya muda. Wamesema wachache tu kwa sababu ya muda. Inaonekana alikuwa rafiki wa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ameondoka, amesafiri kwenda mbinguni. Ameondoka katika maisha haya, maisha ya shida,
maisha ya tabu, maisha ya maumivu, maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko, maisha ambayo wale watu wasiomjua Mungu, wasiomtegemea Mungu, hawana matumaini, hawana furaha, hawana changamko. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Kwa nini Biblia inasema juu ya mlima Sayuni? Maana yake huko kwenye mlima Sayuni hata pepo zingelivuma, mlima Sayuni unakaa. Hata kama dhoruba zingevuma, mlima Sayuni unakaa. Hata kama mafuriko yangekuja, mlima Sayuni unakaa. Hata kama majaribu yangelikuja, mlima Sayuni unakaa. Haleluya. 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 Ashukuriwe Mungu kwa sababu haya yote mazuri ambayo Joyce aliyafanya, aliyafanya kwa sababu alimpenda Yesu. Aliyafanya kwa sababu alimtegemea Yesu. Aliyafanya kwa sababu aliongozwa na Roho wa Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo kumenzi maisha ya Joyce Msigwa ni kuendelea kumpenda Yesu, ni kuendelea kumtegemea Mungu, ni kuendelea kukaa katika mikono ya Mungu. Biblia inasema kama milima inavyozunguka ule mji wa Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya anasema, sikia sasa ee Yakobo mtumishi wangu, na wewe Israeli niliyekuchagua, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Anasema usiogope. Maana yake Mungu aliyemsaidia mtumishi wa Mungu Malaki tangu walipooana pamoja na rafiki yake Joyce, ndiye atakayemsaidia hata sasa, ndiye atakayesaidia familia yake hata sasa. Na yeye sio wa kwanza kutokewa na haya yaliyotokea. Wale waliokutana na mambo kama hayo, walipita katika maumivu kama hayo, wakapita katika shida, katika machozi, lakini Mungu aliwasaidia akakausha machozi yao. Ndivyo atakavyomsaidia mtumishi wa Mungu Malaki Msigwa, ndivyo atakavyoisaidia familia yake, ndivyo atakavyotusaidia sisi sote ambao tulimpenda sana huyu rafiki yetu. Tu Biblia inasema tusiogope. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuendelee kumpenda Mungu. Tuendelee kumtegemea Mungu. Mambo yanayotokea katika kizazi cha sasa yawe ni fundisho, yawe ni kengele, yawe ni himizo katika maisha yetu, ya kwamba kanisa la Mungu la sasa liongeze viwango vya kumpenda Mungu, liongeze viwango vya kumtegemea Mungu, liongeze viwango vya kukaa pamoja na Mungu. Mambo yanayotokea usishangae shangae, usisikitike sikitike. Unatakiwa kuwa jasiri katika kumpenda Mungu na kumtegemea Mungu na kukaa katika mikono ya Mungu. Haleluya. Unajua shetani angependa uogope, angependa kukutetemesha wewe katika maisha yako kwa sababu ya jaribu ambalo linakupata. Angependa kukutetemesha, na shetani hawezi kukuhurumia katika maisha yako kama wewe unatetemeka mbele ya shetani.
lakini neno la Mungu linatupa ujasiri, linasema katika mambo yote tunayokutana nayo tusiogope. Tuendele mbele katika kumpenda Mungu, tuende mbele katika kumtegemea Mungu. Ninaamini ya kwamba kuondokewa kwa mtumishi wa Mungu Joyce katika maisha haya ni uamsho mkubwa katika kanisa la Mtwivila. Haleluya. Haleluya. Ni uamsho mkubwa katika kanisa la Mtwivila. Ni uamsho mkubwa. Ninaamini kwamba Mungu atamtia nguvu mtumishi wa Mungu Malaki, na atafanya kazi kwa nguvu na kwa ujasiri. Atapita katika pito hili na atawafundisha watu wengine ya kwamba niliwahi kupita katika mapito haya, lakini Mungu alinisaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Neno la Mungu linatutia nguvu, linasema usiogope. Endelea kumpenda Mungu na kumtegemea katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ningeweza kuendelea kusema mengi, lakini natamani tusimame tuimbe. Amen. Mashauriwa kukaa maeneo ya hapo nyuma karibu na gari. Bwana Yesu ni kama anatoa taarifa kwa baba yake kupitia maombi. Na moja ya jambo la muhimu sana na uzungumza katika mstari huu, anasema baba, saa imekwisha kufika. Tukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Jambo la pili, anatuambia kuwa mimi nimekutukuza duniani nikiwa nimeimaliza kazi ulionipa niifanye. Ninachotaka kuzungumza kwa muda huu ni namna gani kutumia muda wako, saa uliopewa, katika muda huu uishi namna kufanya vizuri. Tunamwona Yesu anatufundisha. Kuna mambo mawili ambayo ningeweza kuzungumza hapa kwa haraka ambayo ni muhimu kwa sisi wote kuyaelewa. Unapozungumza muda, unaweza ukazungumza muda kwanza jambo fulani tofauti na lile lilokuwa linafanyika awali. Lakini jambo la pili, muda unaweza ukawa
ni wa kuondoka, hata kama unapenda au rafiki zako wanapenda uendelee kuwepo. Kwa maana nyingine muda ukishafika umefika. Kwa nini kilichotokea kwa mama yetu mahali hapa, wote tulikuwa tunapenda aendelee kuwepo, lakini muda ulipofika imelazimika aondoke. Kama angetupa nafasi au tungekuwa na muda kujadiliana na Mungu kwamba utupe muda kidogo, au Mungu angetuuliza mngependa niwape muda gani ili nimchukue huyo mtu, tungesema ongeza aendelee kukaa. Lakini bahati mbaya muda huo kujadiliana na Mungu hauko. Maana yake nini? Katika muda kuna muda wa kuzaliwa. Huu ni mwanzo wa maisha ya mtu. Ndani ya maisha haya kuna furaha, kuna huzuni, kuna mambo mengi sana yanatokea katika maisha. Mtu akizaliwa anaishi, anachanua, anachangamka. Watu wote wanasema wow, tunamwona kijana huyu jinsi alivyonawiri na nini. Lakini Biblia inasema huyu mtu amejaa taabu pia na dhiki nyingi. Na ni kweli tunaishi duniani, lakini pamoja na huzuni nyingi sana, magonjwa, vifo kama unavyoona, taabu nyingi, mikasa kadha wa kadha. Hii ni sehemu ya maisha ambayo mwanadamu amepewa awe nayo, lakini huo nao ni muda. Sehemu ya pili, na majivu kwa majivu, tukitazamia tumaini lenye baraka na kuonekana kwa Mungu mkuu mwenye utukufu na mwokozi wetu Yesu Kristo, atakayeuvisha mwili mpya wenye mfano wa mwili wa utukufu wake, sawasawa na kutenda kwa nguvu zake, ambaye aweza kutisha vitu vyote kwa ajili yake mwenyewe. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tunaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tunawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika atawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili mlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kama wanandugu, tatata nikiona makao Bwana aliyotuangalia, nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo. Maliza baba, basi watoto wakafuata. Watoto, wakati watoto wanaweka shada, basi Benet Mamlinga. Na wenye michango na ambia muone huyu bwana nyuma ya mtu pale. Baada ya hapo ndo zoezi lenyewe. Benet Mamlinga, tafadhali. Tutakukumbuka.